Fellow Kenyans, we have learned with profound sorrow and indeed immense sadness of the untimely passing of my dear brother, His Excellency John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. On behalf of the government and people of Kenya, I convey our sincere condolences to the First Lady of Tanzania, Her Excellency Janet Magufuli, their children, the entire Magufuli family, and indeed affirm our deep solidarity with the government and people of Tanzania during this challenging time. Tanzania remains in our thoughts and our prayers. Africa and the world has lost an illustrious leader whose vision, passion, and immense leadership propelled the nation of Tanzania forward and also steered the East African community to closer integration. On the continental stage, the late President Magufuli was a champion of Pan-Africanism. In the passing on of President Magufuli, I have lost a friend, a colleague, and a visionary ally, whom I worked closely, particularly on our commitment to forge lasting bonds between Kenya and Tanzania. In honor of the life of His Excellency the late John Pombe Magufuli, and in recognition of his strong legacy, and in solidarity with our brothers and sisters in the United Republic of Tanzania, the wider East African community, and the whole of Africa, who are in deep mourning following the loss of an outstanding son of Africa. Therefore, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya, do hereby order and direct that in testimony to the high esteem in which the people of Kenya hold President John Pombe Magufuli, the Republic of Kenya will observe a 7-day period of national mourning, and also that as a symbol of our enduring respect for the fallen president, as well as our solemn solidarity with the people and the nation of the United Republic of Tanzania, the flag of the East African community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at all public buildings and public grounds and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya, and at all Kenya's diplomatic missions abroad from today, Thursday, the 18th of March, 2021, until sunset on the day of the funeral. May the soul of President John Pombe Magufuli rest in eternal peace. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, ningependa kurudia yale nimesema, kutoa rambirambi zetu kwa Mama Janet Magufuli, watoto wake, jamii nzima ya marehemu hayati John Pombe Magufuli, na kwa Watanzania wote
kwa kuaga kwa rafiki yetu mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Nakumbuka kidhati mara nyingi ambapo tumeweza kukutana na kuongea kuhusu maendeleo ya nchi zetu mbili. Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya, na pamoja na yeye tukafungua barabara ambaye tunaita Southern Bypass, na pia kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu, na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania mpaka tuhakikishe ya kwamba rafiki yetu, mzee wetu tumepumzisha, na tuendelee na huo msimamo alikuwa naye wa kuunganisha wananchi wa Afrika Mashariki. Twasema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi na atupatie amani wakati huu mgumu sana. Asanteni sana.